إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال سبحانه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما جعلني الله وإياكم من الفائزين بعد أيكم شكور مونيز مونغو سبحانه وتعالى ناكم تكي رحمة نا أماني كي بنتي تيتو متميويت محمد صلى الله عليه وسلم نووسياني نقزانغو نكوني وسيا نفسيانغو تمچيني مونيز مونغو سبحانه وتعالى تويني وتكلزادي وأمر زاكي جل جلاله na tujitenge na kuwa mbali na yale aliyotukataza subhana ili tuweze kupata mafanikio na furaha ya dunia na kesho akhira. Ndugu zangu wa Islam, anwani ya khutba yetu ya leo tutazungumzia mambo ambayo ni muhimu sana tuwe tunakumbushana mara kwa mara, hususan katika ulimwengu huu ambao tayari alama nyingi za mwisho wa dunia zimeshadhihiri. Tufahamu ndugu zangu kwamba Waislamu sote tunaamini al-imanu billah wal-amalu salih ndiyo mambo mawili haya katika zile sharti kubwa za mtu kukubalika na Mwenyezi Mungu na kusamehewa madhambi na kuingizwa peponi na kuepushwa na moto wa Jahannam. Aya nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyathibitisha hayo. Hauwezi kupata kwenye Qur'ani wanaoahidiwa janna illa alladhina amanu wa amilu salihat, na watakao epushwa na moto illa wale walioamini na kutenda yaliyo mazuri, na watakao pewa furaha ya dunia na akhira illa wale walioamini na kutenda mazuri. Yaani utaona ya kwamba al-imanu billah wal amalu salih, mambo mawili haya ndiyo mambo ambayo yataumpa muislamu furaha kwenye dunia yake na akhira yake. Leo tutaka tuzungumzie man humul mu'minun wama sifatuhum wama jazauhum, waumini ni kina nani, sifa zao ni zipi na malipo yao ni yapi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala min khilal kuzungumzia maneno haya ndani na sisi tupate kufaidika, tuweze kuwajua waumini kina nani, ili tupate majawabu ya maswali ambayo labda tutajiuliza nafsi zetu. Hal nahnu mu'minun? Je, sisi tunayo imani? Tukiwajua hao waumini na tukajua sifa zao, Allah Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni miongoni mwa wale watakaokumbuka baada ya kukumbushwa, tujilazimishe na zile sifa za waumini ili na sisi tupate kufaulu, na tutakaposikiliza malipo yao tupate motisha zaidi na tupate himma zaidi ya kuweza kukimbia au kwenda mbio
kuzimiliki hizo sifat, hususan baada ya kuona ukubwa wa malipo walioandaliwa hao waumini wenye sifa maalum ambazo tutazitaja biidhnillahi tabaraka wa taala. Hayo yote ndugu zangu Waislam, man humu almu'minun wa ma sifatuhum wa ma jazaohum, tutayajibu kwenye aya moja, kwenye aya saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwenye Qur'an, kuna sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa jina la Suratul Mu'minun. Ni vizuri Muislamu akipata wasaa afungue hii sura, aisome vizuri kwa makini, atazame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowaeleza waumini ni kina nani hao wenye imani. Dunia ndugu zangu imetughuri, shahawat za ulimwengu zimetudanganya, twapata mawaidha kila siku, sio ya maneno peke yake, mawaidha ya kushuhudia uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuona jinsi ya viumbe vya Allah vinavyokwenda mbele ya haki, kila siku twazikana, twaona mauaji, twaona alama nyingi ambazo tumeelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alama hizo mkiziona, basi mu'min anatakiwa ashikamane na taa na ibada, sababu ni zama za fitna na ni ishara ya kwamba ni mwisho wa dunia. Lakini ndugu zangu subhana, wanadamu tumefikia kwenye marhala hatuna kinachoathiri nyoyo zetu, nyoyo zimesusua, nyoyo zimekuwa ngumu, zimeisha ulaini, hatuathiriki na matukio, hatuathiriki na aya na alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo maisha ambayo tunaoyaishi. Ikiwa kuna jambo lafaa kwenye majumba yetu na misikiti yetu na maofisini mwetu na kokote tunapokutana, daima tuwe twakumbushana, twakumbushana ahadi iliyo baina yetu na Mola wetu, twakumbushana mwisho wetu ndugu zangu Waislamu, kwamba ni kuondoka katika hii dunia, twakumbushana tulioandaliwa yaumul qiyama, kwamba makundi ni mawili, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kundi la peponi na kundi la motoni. Saa zote tuwe twakumbushana maneno kama haya, ili tukuze kile kiwango cha iman katika nafsi zetu, tuwe karibu na Mola wetu. Hakuna kitakacho tusaidia na kutufaa kwenye hii dunia na tukiondoka, ila ni sisi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa kutenda anayoyataka subhana, kufuata ile imani ambayo tuko nayo sisi ya haki juu ya Mwenyezi Mungu mmoja. Tuwe ni watenda mema, watenda mazuri, ili kusudi tuwe karibu na Allah na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu awe radhi nasi. Yakulu Allahu Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika sura hii, qad aflaha almu'minun, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum liz-zakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman bitagha wara' dhalika fa ulaika humul 'adun walladhina hum li amanatihim wa 'ahdihim ra'un وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ أُولَئِكَ هُمُ الْوَارِثُونَ الَّذِينَ يَرِثُونَ الْفِرْدَوْسَ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. الله maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muathir, ni maneno yanayofika kwa kila moyo wa yoyote wenye uhai hata kidogo. Maneno ya Allah yanaathir,
Kwa nini asiathiri? Ikiwa maneno haya yanaathiri mawe yasiyokuwa na fahamu, mawe yasiyokuwa na roho, mawe yasiyokuwa na akili yanaathirika. Ikiwa haya maneno ya Mwenyezi Mungu hayafanyi chochote katika moyo wangu na moyo wako ndugu yangu Muislamu, tujiulize maswali, tujitafute tulipo, tupo pabaya sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema law anzalna hadha al-Qur'an ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati Allah. La ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati Allah. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Law hi Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema tungeiteremsha kwenye majabali, basi mungeona hayo majabali yakinyenyekea na kupasuka. Sababu gani? Sababu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema wa tilka al-amthal, hiyo ni mifano tuwapigieni nyinyi. Nadribuha lin-nas, tuwapigia watu mifano hiyo. La'allahum yatafakkarun, ili wapate kufikiria. Endapo ndugu yangu akao ukisoma Qur'ani au ukisomewa Qur'ani, Qur'ani ile haifanyi chochote katika moyo wako au moyo wangu, tukae tujitafute tulipo. Hali si nzuri. Qad aflaha al-mu'minun. Mwenyezi Mungu asema hakika wameshafaulu waumini. Qad wanazuona wasema litahqiq, kwamba waumini tayari wao wameshaandikiwa falah. Qad aflaha al-mu'minun, waumini wamefaulu. Kipande hiki cha aya huwa ni haki ya kila mmoja wetu hapa afurahi, kila mmoja wetu kwenye kipande hiki cha mwanzo. Ama kuna mtu si muumini hapa? Sote hapa ni wenye imani, sote hapa ni Waislamu. Aya hii hapa, aya ya kwanza, kila Muislamu atakiwa afurahi kwamba alhamdulillah, tushafaulu sisi, sababu Mwenyezi Mungu asema qad aflaha almu'minun. Mahali ambapo tutakiwa kukaa kufikiria ni zile sifa ambazo Mwenyezi Mungu sasa amefuata kuzieleza. Waumini kina nani? Wenye sifa zipi? Hapa tutege masikio yetu vizuri, tusikie sifa moja baada ya nyingine, na kila tukizungumza sifa, kila mmoja anazunguka kwenye moyo wake na nafsi yake, na anajitazama, je, yeye yupo katika hiyo sifa au hayupo? Hapo hapo anajijenga maswali mwenyewe na anayajibu mwenyewe, maana anajua kitu gani mimi natakiwa kufanya. Qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini. Kumbe sio wote tu, sio waumini tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna sifat amefungamanisha na hao waumini wenye kufaulu, akasema alladhina hum fi salatihim khashi'un. Waumini waliofaulu ni wale ambao fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao huwa ni wanyenyekevu, katika swala zao wanakuwa na khushuu. Hapa ndipo mahali ambapo ndugu zangu tutakiwa sisi tukae tutazame. Tazama Mwenyezi Mungu anapozungumzia wamefaulu waumini, sifa ya kwanza kabisa, ya kwanza anayoanza nayo swala. Wanazuoni wote kwa umoja wao wanasema hii ni dalili kuonyesha umuhimu kwanza wa sala na fadhila za sala mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malipo makubwa yaliyomo ndani ya ibada ya sala. Lakini kina nani hao? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale wanaonyenyekea. Hii sala ndugu zangu ina ladha, ina utamu. Kujijua sisi kuwa na sisi ni wanyenyekevu katika sala, jawabu hii kila mmoja wetu ajiulize nafsi yake. Unaposwali wewe wafikiria nini? Wahisi nini ndani ya nafsi yako? Kwa sababu tukieleza maana ya khushu'u katika sala ni moyo kuwa umehudhuria
ndani ya ile swala, ule moyo wako uko hadhir, wafahamu wafanya lipi, nani unayezungumza naye, wazungumza nini, waomba nini, mwanzo wake mpaka mwisho wake. Na wanadamu wote hawalipi sala, ila kila mmoja hulipwa kwa kiasi cha hudhuri ya moyo wake katika ile sala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema kwamba swala laysa lirajuli min salatihi, mtu hana anachopewa au anacholipwa katika sala yake, illa ma aqil, ila kwa kiasi ya kile alichokieka akilini. Kwamba unaposali ikawa akili zako haziko ndani ya sala, basi waweza kutoka ndani ya ile sala na huna chochote. Maana hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam aendelea katika hadithi asema, kisha asema wa inna ar-rajul la yansarif, yani mtu atatoka, yani atamaliza sala yake na haandikiwi katika ile sala, illa ushruha, au robo yake au thuluthi yake au nusu yake. Kwa hivyo ni hasaba ya ile akili yako ulipokuwa wasali. Je, ilikuwa ndani ya ile sala au akili yako ilikuwa nje, kiwiliwili ndicho kilikuwa ndani ya sala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atufundisha sisi maana ya utamu wa ibada hii, kwamba alikuwa hana furaha mtume kama furaha yake anaposimama ndani ya ibada ya sala. Ndivyo sisi tunavyofurahi. Na ikiwa sisi tufurahia kweli kusali, yani kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawezekana kwa mwenye kuifurahia sala ikiadhiniwa ikawa yupata taabu, akiambiwa sala asema bado kidogo. Huyu mtu anayesema bado kidogo kwa sababu ya shughuli zake, kwa sababu ya game ya mpira, kwa sababu ya yoyote nyingine, kweli mtu huyu ana furaha? Wewe ukiambiwa kuna kipenzi chako wataka kukutana na wewe, kipenzi chako yoyote, bosi wako kwenye kazi, mke wako atoka safari amekuja, yoyote unayempenda, subhanallah, ile pupo ulilonalo kwa kutaka kukutana na umpendaye, hata kabla ya kufika ile time, huwa wewe kwenye maandalizi na roho yako ya kupiga ya kudunda, hujui utakuwa vipi, na furaha ambayo haina kifani. Hivyo hivyo ndivyo Muislamu anavyotakiwa awe anapokuwa sasa yuko kwenye maandalizi ya kwenda kukutana na Mola wake. Ameitwa katika sala, maandalizi yake mapema kabisa, awe tayari yuko kwenye maandalizi, hata moyo wake umeshasafiri, umeshaacha dunia zote, anaelekea kwa Allah, duka lake amelifunga, mambo yake yote mengine ameyaacha. Una nini bwana? Nenda kwa Allah, nimeitwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akiingia ndani ya sala, basi la yaltafit, hazunguki kokote kwingine, haoni mbele yake ila al-Kaaba, haoni kuliani mwake ila janna, haoni kushotani mwake ila an-nar, haoni nyuma yake ila malakul maut, haoni mbele yake ila al-Kaaba. Allah tabarak wa ta'ala yuratibu katika sala yake. Yaani mwanzo wa sala akiingia tayari yuko kwenye maandalizi. Mmoja yompata mjukuu wa Ali, Zainul Abidin ibn al-Hasan ibn Ali, katika kutawadha kwake yuwatawadha, taghayyara lawnu, rangi yake imebadilika, yartajif, yuwatetemeka. Mmoja amuuliza, mbona shekhe umekuwa hivyo, mbona wababaika, yani kama umeshabadilika? Alimjibu akamwambia, atadri baina yaday man aqifu ba'da qalil, wajua baada ya muda mchache nenda kusimama mbele ya nani, wajua baada ya muda mchache nenda kusimama mbele ya nani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asema nini? Waj'alat qurrata 'aynin li fi s-salah, ile furaha ambayo yatuliza roho yangu, basi nimewekewa katika sala. Hata lugha anayotumia subhana sala ikimiwe, mtume alikuwa amwambia Bilal aqimi s-salah, anamwambia arihna biha ya Bilal, arihna, tustareheshe nayo, tupe raha na hiyo sala, arihna biha ya Bilal. Kwamba mtume raha yake ni aingie asimame katika sala na awe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahal, je, ndugu zangu, ndivyo swala zetu zilivyo, ili na sisi tuingie katika sifa ya kwanza ya waumini? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim
khashi'un. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea mbele akasema walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, na wale ambao, sifa ya pili hiyo, na wale ambao 'anil laghwi, mambo ya kipuzi. Tukitafsiri al-laghu wanazuoni wanasema ma dhum min al-aqwali wal-af'al, ni yale matendo mabaya na maneno mabaya. Matendo yote mabaya ni laghu na maneno yote mabaya ni laghu. Kwa hiyo na yale maneno mabaya na matendo mabaya mu'ridun, wao wanayapa mgongo. Baadhi ya ulama wanasema tukisema al-laghu kwa lugha nyingine yaingia ndani kila dhambi. Na subhana, angalieni maneno ya Mwenyezi Mungu yanavyofuatana na zile sifa zinazofuatana, kwamba mtu ambaye ataswali swala ambayo ina khushu, hauwezi ukampata huyo mtu kwenye mambo ya kipuzi. Kwa hiyo dalili nyingine ya kujijua wewe swala yako ni swala yenye khushu, na wahisi ladha unaposali, na kwamba wewe ni miongoni mwa wale waumini wa kikweli, alladhina fi salatihim khashi'un, itazame kule nje baada ya swala uko vipi. Huwezi ukawapata watu wa kisampuli hii, waumini wenye kunyenyekea ndani ya swala zao, ukawapata na nje wamo kwenye upuzi wa maneno au upuzi wa vitendo. Ndio utaona pia katika ibadur rahman, hili Mungu kanitaja, وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا, wanapopitia upuzi basi hupita wao wakipuuza ule upuzi, wala hawawezi kwenda kwenye upuzi ule. Sifa ya ibadur rahman, na hapa ni sifa ya almu'minun, ambao ndio hao hao ndugu zangu wa Islam. Huwezi kumuona mtu mu'min barabarani azungumza machafu, azungumza upuzi, au atenda vitendo vichafu, na ukamuona yofanya hivyo, eka question mark hata ndani ya swala yake. Hata ukimuona atoka msikitini, basi swala yake lazima iwekewe question mark, kwa sababu haiwezekani. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum ani lagwi mu'ridun. Allaghu hapa ni kila ambacho kimeharamishwa kichafu kwenye maneno au vitendo. Ili pia kusahihisha baadhi ya watu huieleza vibaya, atakwenda kwa watu fanya mazoezi, watu wakimbia, watu wataka kujipa nguvu, awambia haitakiwi bana. Mwenyezi Mungu asema walladhina hum anil lagwi mu'ridun, mpira ni upuzi huu, kukimbia ni upuzi. Sio makusudio yake, sio katika lahu. Katika lahu maana yake lahu ni kitu kingine, yani mambo ambayo kuna madhumumun fiyo mahmud. Kwa hiyo mtu kufanya zoezi ili kujiweka fit katika mwili wake awe na nguvu, hala shay'un mahmud. Kwa hiyo huwezi kuita ati hii tutaingiza kwenye lagwi ushambulie watu wanaofanya mambo kama haya. Jamani, twendeni na maneno ya Mungu na tuyaeke mahali yanapotakiwa. Tuyaeke mahali yanapotakiwa. Ya upuzi ni yale ambayo ndani kutapatikaniwa upuzi, uharamu, maneno machafu. Hata huko kwenye zoezi, ikiwa kutageuka zoezi hilo iwe sasa ni mkusanyiko wa watu kwenye mazoezi yao kupuuza sala, ya watu kwenye mazoezi yao huteta wakatukanana, ya watu kwenye mazoezi yao hurushiana maneno machafu, tutasema tabaan hapo kumeingia kwenye upuzi. Lakini ikiwa ni mazoezi khalin, yako mbali kabisa na maasiya, yako mbali na ikhtilat, yako mbali na wakati wa sala, yako mbali na upuzi wa aina yoyote, hatuwezi kutia mchezo huo eti katika upuzi tukawaambia watu walladhina hum anil lagwi mu'ridun. La abadan, kila kitu kitaekwa mahali pake. Sifa ya tatu ya waumini, ndugu zangu waislamu, walladhina hum lizakati fa'ilu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa ya tatu asema walladhina hum lizakati fa'ilun. Tutakuja kueleza bi ikhtisar baada ya jalsa fupi
إن شاء الله تعالى قولوا قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. لوزانغو katika sifa za waumini ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja kwenye aya hizi za mwanzo za suratul mu'minun, zote kwa jumla ni sifa saba. Leo biidhnillah tumeeleza sifa tatu. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao wanajitakasa. Wanazuoni wanasema kwenye aya hii Mwenyezi Mungu amechanganya yote mawili. Maana yake watakasa nafsi zao na machafu, na watakasa mali yao pia. Kwa sababu wasema zaka imefaradhiwa Makka. Madina ndio ikiwekewa mipango na kiwango gani utatoa. Kwa hivyo kule Makka kilichokusudiwa watu watakase nafsi zao na madhambi na machafu. Na kinacho kisudio kingine katika aya hii ni watu watoe mali yao. Takasa mali yako, sababu usipo takasa mali yako ukatoa ile ambayo ni haqul fuqara, ni kama wewe wala uchafu. Tukizungumzia zaka, ndugu zangu Waislamu, ilivyofahamika na ilivyo kusudiwa, na tuangalie Waislamu katika ulimwengu tunaoishi, ndugu zangu, utaona kama kwamba hili jambo halijafanya kazi yake, wala Waislamu hawajafikia kwenye malengo yake. Iweje katika dini yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhimiza la kusaidia maskini kutoka mwanzo wa da'wa? Qur'ani yateremka Makka, Mwenyezi Mungu asema ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Kisha ikaja ikafaradhiwa zaka, miongoni mwa nguzo tano zilizoshikilia Uislamu, mmoja wapo ikafanywa ni hili la watu watoe mali yao, matajiri wenye uwezo wasaidie wasiojiweza. Kisha ije katika ulimwengu wa leo, wamejaa watu maskini. Mmoja atataka kujipa imani, ajiambie kwamba sasa shekhe watakutuambia kusiweko maskini duniani. Hilo halipingiki. Maskini watakuwemo mpaka kiyama, na fukara watakuwemo mpaka kiyama. Lakini maskini upi? Maskini wa dini yetu wa Kiislamu haombi. Someni Qur'ani, mtaona kwenye suratul Nisa. Yahsabuhumul jahilu aghniya, Mwenyezi Mungu asema. Hao maskini wa Waislamu, yule asiyewajua atadhani matajiri. Kwa nini? Min at-ta'affuf, sababu ya kujizuia. La yasaluna an-nasa ilhafa, kwa nini aombe naishi katika jamii za Waislamu? Mtume sema la yu'minu ahadukum laysa bimu'minin billadhi yashba'u wajaruhu ila janbihi ja'i. Hawezi kuomba anaishi na Waislamu. Na ndio maana wanazuoni wakasema hata anayeiba katika jamii ya Kiislamu ambayo haiyumpi haki zake hakati mkono huyo. Lakini sasa tazameni, ndugu zangu Waislamu, hawa watu tuwaiteje hawa? Ya hali imekuwa mbaya, watu wanalala mabarabarani, watu hawana chakula, na wengine wanamiliki miji pesa wanaiweka. Shida iko wapi? Ni watu hawatoi zaka. Na ikiwa watoa, hawatoi tolewavo. Zaka gani ya kudhalilisha Waislamu? Zaka ya kudhalilisha Waislamu? Zaka ni haki ya maskini. Ni yule mwenye mali atoke na mali ile, atafute maskini awape. Lakini si mwenye mali adhalilishe maskini wamtafute yeye. Watu waende wapige foleni kwenye duka lako, watu waadhirike, watu wenye heshima zao wapigishe foleni safu zaidi ya watu 300, asubiri watajiri amelala, atamka saa ngapi haijulikaniwi, kwenye jua kali
kisha utoke pale na vijibahasha vako wa shilingi 200 eti wapa zaka. Ayu zaka hadhi? Ayu zaka? Wallahi, na wale watu ni dharura ya kwamba wataka kuzuia matumbo yao na njaa, lakini hata hizo 200 za hazichukui. Afadhali abaki na heshima yake kuliko idhlali ya kwenda kusomesha barabarani sababu po shilingi 200. Tusomeni Uislamu ndugu zangu, tusomeni wanazuoni wasema nini kuhusu zaka kwenye dini yetu ya Kiislamu. Wallahi alazim, zaka ikitolewa itarikiwavo, hakuna haja, hatuwezi kuona barabarani watu wakiomba hivi kwa idhlali, au safu za siku ya Ijumaa kwenye maduka ya Waislamu. Hii ni mambo gani? Haya ni mambo ya aibu haya. Mambo haya hayamo kwenye dini yetu. Huwezi ukasema eti wakati wa Mtume sallam kulikuwa na mafoleni haya mabarabarani. Abadan. Bali ukisoma tarikh ya Umar bin Abdul Aziz, ar-rajul ambaye apigiwa mithal, mfano namna alivyoondosha manake umaskini katika mujtama, na alivyopiga mfano alivyoinua kiwango cha uchumi kwa Waislamu, waambiwa mpaka Madina ikawa hakuna mwenye kupewa zaka. Hakuna. Watu wanakwenda kuwapelekea zaka kwingine na kwingine kwenye miji mingine. Sababu ya kazi aliyoifanya. Waislamu ni maskini sisi leo? Waislamu si maskini sisi? Sisi tuna pesa nyingi Waislamu duniani, lakini zaka hazitolewi. Na ndio utaona majanga yanayotufika leo ndugu zangu, ni kwa sababu ya kuzuia haki za wenyewe. Wallahi ni haki za wenyewe, ni haki ya fukara na masakin na mbeu nane wale tuliotajwa kwenye Qur'an. Sio haki yako, wala si ihsani wewe unamfanyia mtu. Yaani wewe unampa mtu kitu, pengine mtu aseme kitu umwambia atashukurani hamuna, akushukuru wewe? Ni haki yake, atakushukuru vipi juu ya haki yake? Wewe ndio huelewi kwa hiyo ni haki ya wenyewe. Wataka utoe na ushukuriwe. Ama wale waumini wa kikweli mwanzo huwa hawataki kamwe kushukuriwa. Wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allah sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Hawa ndio waumini. Hawa hata wakitoa hawataki hata mtu, yani wengine wallahi hendi hata yeye kuitoa ile mali, hendi hata yeye kuitoa ile mali. Watu wamesaidia ndugu zangu mpaka wamekufa, baada ya kufa wakajulikaniwa kwamba kumbe huyu ndiye alikuwa akisaidia. Subhana. Wewe leo haki ya mtu ni yake, kisha baada ya kumpa utakumdhalilisha? Yani kule kupigwa na jua kutoka asubuhi bado na maneno kwa juu. Zaka gani hii? Kisha tujitie kwenye waumini wa zaka hizi. Hebu tusomeni Qur'ani tuielewe. Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum liz-zakati fa'ilun. Tutakomea hapo insha Allah. Sifa zilizobaki itakuwa ndio khutba yetu itakofuata biidhnillahi tabaarak wa ta'ala. Udhakkirukum bis salati was salamu ala rasulillah. Yaqulu Allahu 'azza wa jalla inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله اجمعين والتابعين لهم بإحسان الى يوم الدين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر اخواننا المجاهدين برحمتك يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة.